Badada. Salam wei Timmy Badada. Shem wei nyeh wei shem shem lucky. Nam bi shem lucky. Shem wei shem kino man. Ask wa lidi shem. Thanks man, asante sana. Shem give me a hug, man. Unaenda wapi shem? Nilikuwa hapo mbele supermarket kidogo. Yeah, twende kwa Scott shem, twende. Shem. Shem. Oh, bwana Shem. Ngoja niondoke.